chenye naweza ambia babu ni kitu kimoja tu. Naweza kuwa mdogo wako kimziki na nikuwe mdogo wako kivyovyote vile. Lakini hiyo kitu inaweza kukupiga 2027. Maana atakuwa anagombea. Maana yeye ni mheshimiwa na mimi nilikuwa nagombea pia. Kuna vitu naweza fanya zikakuja kukupiga wakati ujao. Kwa hivyo hiyo ni kitu tu alifanya makosa. Hiyo nayo haifai. Sitaki kusema ni nzuri. Ni mtoto wetu kutoka Kambani. Rafiki yangu, hiyo nayo haifai. Vuta kando kuja kwa watu ukiwa uvuti. Bibi Terence kuna wakati aliniongea vibaya sana kwa mitandao. Akaongelea mtoto wangu na iliniumiza sana. Hii mfikia kwamba aliumiza moyo wangu. Yeye ni mzazi. Lakini alinipiga kwa mtandao. Wale wanazungumza vibaya ni maskini wale, achana nao. Amenunua bando ya trend kwa kuja kuongea vibaya kwa TikTok. Achana nao, hangaikie maisha. What's up guys and welcome back, and as you can see kuna msanii anajulikana kama Stephen Kasolo hapa hivi kwenye Eastern Talent Awards. Stephen, mambo vipi? Niko vizuri kabisa. Tuambie labda, what are your expectations kwenye hizi awards tonight? Mimi sina expectation yoyote, nimekuja kuona mambo yakiendelea. I've just come to support. I love supporting people. Nimekuja tu niangalie vile wanaendelea na pia nishuhudie watoto wetu wakishinda. Yes. Huku imeweza. Labda umevaa hela ngapi Kasolo? Namba hela sitasema, maana Mungu amenibariki na hela. Lakini sitasema ni ya pesa ngapi. Maana hiyo itasaidia mtu yote pale nje. Inasaidia? Itasaidia. Mume. Basi mnaangalia jitumeni. Hiyo latest song pale hiyo inajulikana kama Mke Wangu. Mke Wangu nimetoa jana na ina trend sana. Sana. Na nimeambia mke wangu mrembo sana. Aika mama Shine. Are expecting baby number. Na tuna expect mtoto mzuri kama Shine. Hivi kuna wale ambao walikuwa nasema labda mlikuwa mnangoja harusi ndio mpate baby number 2. Tulikuwa hatungezaa baby number 2 kama hatujaoa. Sasa tutaoa, tutazaa vizia, next year tuzae na next year batu 1. Tutakuwa tunazaa tu kila mwaka. So you are closing at number 4. Tunazaa sana. My grandmother aliniambia nizae watoto 10. So nitajaribu. Kasolo, kutolea mke wako huo wimbo, labda kuna kitu ambacho kilikupush ukaamua na I have to sing for my wife. What inspired you to sing that song? She has been a good friend to me. Amenisaidia sana, ameni encourage na pia alinipa mtoto mzuri sana Shine Kasolo. So I have to appreciate her. Na nitamuimba nyimbo nyingi. Right, na labda swali tu, of course tuna msanii ambaye amekuwa kwenye trends of late, na mzungumzia msanii Bahati. Watu wengi tuweza kuona picha ambayo ilikuwa controversial pale, kwa sababu kama uliona akivuta. Niliona Bahati akivuta sigara. Bahati, watu wateko ndani. Ndugu yangu Bahati, ni ndugu yangu, nampenda na mheshimu. Chenye naweza ambia Bahati ni kitu kimoja tu. Naweza kuwa mdogo wako kimziki na nikuwe mdogo wako kivyovyote vile. Lakini hiyo kitu inaweza kukupiga 2027. Maana atakuwa anagombea. Maana yeye ni mheshimiwa na mimi nilikuwa nagombea pia. Kuna vitu naweza fanya zikakuja kukupiga wakati ujao. Kwa hivyo hiyo ni kitu tu alifanya makosa. Hiyo nayo haifai. Sitaki kusema ni nzuri. Ni mtoto wetu kutoka Kambani. Rafiki yangu, hiyo nayo haifai. Vuta kando kuja kwa watu ukiwa uvuti. Hivi labda umeweza ku reach out to him kama rafiki yake? Sijam reach out. Najua Bahati pia ni mkubwa kidogo. Najua bila inasema kwamba heshima kwa anayefaa. Kwa hivyo Bahati katika muziki ako juu kidogo. So sijaona haja ya kumpigia. Ila yeye atakaa chini na atakutana na hii interview maybe, na ajue alikosea. Kuna wakati pia tuliona mkivurugana kidogo na Terence. Kuna comment ambayo uliweka kwenye post yake. Then tukaona 1-2-3 pale na Kasolo hatuja kupata toka hiyo time. At least tumepata. Terence ni ndugu yangu na dada bibi yake ni dada yangu. Dada yangu. Mimi sina shida naye. Nilikuwa na comment picha. Biblia inasema kwa nini Waswahili wanasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Nikipatana na kizuri nitakisifu, nikipatana na kibaya nitakiongea. Kwa hivyo nimejibu hilo swali. Umetuacha tukiwa ule na wale ni wakubwa wangu pia, siwezi waongea vibaya. Ila Biblia Terence kuna wakati aliniongea vibaya sana kwa mitandao, akaongelea mtoto wangu na iliniumiza sana. Hii mfikia kwamba aliumiza moyo wangu. Yeye ni mzazi. Lakini alinipiga kwa mtandao. Sasa unaona mmeanza kunichemua sasa. Sitaki kuongea. Sikuwa na reply, lakini nimekuwa tu nikifuatilia nyao zake. Nione ule wema wake na ule mama alikuwa anaongelea ni mama. Basi pale nikapata na picha yake na nikaiongea. So yeye ajua aliumiza moyo wangu wakati alikuwa anaongelea Shine. Shine ni mtoto kama yule wake. Na aliongea ni kama mimi nilikuwa namchukia mtoto wangu. Ila anasamehe, nampenda, and I love them, I support them. Yeah. Sababu umesema Terence ni ndugu yako, labda ni jambo ambalo mliweza kuzungumzia na Terence. Sasa sina sasa hapo hakuna kitu cha kuzungumzia. Ukipata mke wangu amevaa nguo vibaya, sema amevaa vibaya. Yeah.
Lakini Terence alisema siongelee Terence hapa, nasema ukipatana kama akasema amevaa vibaya, mwambie amevaa vibaya. Sijamsema mtu yote. Wajua nauliza hilo swali kwa sababu ni Terence alireply. Hata sikuona alireply wapi. Alireply, alikureply kwenye comment yako. Maybe unajua mimi na reply na watu wengi. Maybe yako na wakati wa kunireply, lakini sikuona. Nimekuwa busy sana. Yeah. Right. Wow. So okay, Kasolo, wewe ni one of the best artists, unafanya kazi nzuri sana pale Kamba, and tunangoja kuona maybe unatoka nje ya Kenya pia, because that question I asked you last time, na ukasema uko na plan ya kutoa muziki na maybe na musician from outside Kenya. Tungoje. Nimeimba na wasanii wengi, nimeimba na Solomon Mkubwa, Rose Muhando. Kuna wasanii wengine wakubwa kuliko Rose Muhando. Basi ndio hivyo. So tuache tu hapo. Tuachie hapo. Mimi Mungu amenisaidia. Na katika gospel Kenya mzima, mimi ndo nimeongoza subscribers za YouTube. Gospel hesabu ni mimi naongoza subscribers. Aha. YouTube. Umekuwa na issues about TikTok, na tuliona watu wakishinda wakikuja kwenye comment section wakisema Kasolo uache kuja TikTok, ukiomba pesa unakuja TikTok. Mimi nishaomba pesa kwa TikTok? I don't know, but ile swali ile nao umepika tu swali. No, mimi nauliza swali ambayo watu husema. Mimi ni mtu nina hela zangu, Mungu alinibariki kwa kitambo. TikTok ikija imenipata na gari na ikanipata na hela. Yeah. Unaona hizi tunaweza mlia na pesa TikTok? Nikwambia Kasolo, kuna zile hela ambazo wewe uchangisha kusaidia watu. Kuna wale watu ambao usupport. Oh, mimi kama nikuchangisha, nachangisha nikisupport watu. That is the question. Ah, now I understand your question. That is the question. So through that watu wanakuzungumzia vibaya, wanasema Kasolo. Wale wanazungumza vibaya ni maskini wale, achana nao, amenunua bando ya trend kwa kuja kuongea vibaya kwa TikTok. Achana nao, hangaikie maisha. Maybe tukimaliza, zungumza na mafansi wako. Mafansi wangu nawapenda sana, tuzidi kuongoza. Asanteni. Pale YouTube sasa tuna trend namba 13. Mke wangu, wimbo mzuri. Asanteni. Mtoto akizaliwa jina aitwa nani? Mtoto wangu sitaki kusema jenda, ila ni mtoto mzuri kama Shine. Aha, baby shower tunakuja. Tushamaliza. Sawa, basi msalimie. Asante. Haya.